Wazazi wangu naongeaje na wazazi wao? Uza simu moja nipatie 3000. Actually, imagine I'm sure it will be more. Kwani mzee unafanya kazi gani? I'm a farmer, I farm mushrooms, tadpoles. So 3000, that's enough. Yeah, but you see, now I need to call my insurance, niwatumie hii picha. I need to call my mech, nilikuwa huko last week. Hush, hush, darling, unaomba credit. So that is 2000 for 1 month. 2000? Yeah. Kwani napigia nani na 2000 a month? Kwani unatumia ngapi per day? Per day I use like 100, at least 100. Hush, hush, darling, unaongea sana. Unatumia 100. Mm. So, mimi inakupatia 2000. Ukinunua ile bado ya all in one, 2000 ikona 4000 shillings worth of minutes. Na ikona data, free WhatsApp na ikona SMSs. So is it a deal? Is it value for your money? Bado utumia time. Na ikona data, ikona free WhatsApp. Pia tunataji maswali za insurance zote. Kabisa na utawachukulia. So there is no need. Aya. Haujanilipisha kukuonga? I see nitajibu insurance. Dial star 544 hash. And then itakuletea chagua all in one. Na unajua akisema usiulize Mungu maswali wanajuanga. You see it happened for a reason. A good reason in fact. Sasa hii gari hata hiyo 3000 hautatumia. Hivi tukalipa siku hizi ni pa plastic. It was nice meeting. Unajua kama hizi ni chuma. Utaona ni plastic hata uchamcha gari.